Yes, leo majamaa tuko hapa kisima zetu, tuko hapa na mrembo mmoja, but first, subscribe pale YouTube, I am Brian Vilox. Yes, tuko hapa na mrembo mmoja mazee hapa, ameweza kweli. Mrembo anaitwa aje? Mrembo anasema anaitwa Ruth. Yes, Ruth anataka kusanitize jamaa wake, ajue kama ni yeye. Ama Ruth, wewe unaona mbona unataka kusanitize mkwe zini? Ruth anataka kukua sure, anataka uongeze sauti kidogo. Ruth, yes. Ruth, mmedate for long na huyu jamaa? 4 years, but down the line. So Ruth, nataka uweke namba yake hapa. Nataka kumcall, kumenjoy, kumwambia maybe tuko super, aimu ya Valentine's nini, maflawa nini, tuona venye kutaenda, ama ni aje. So utaweza weka namba yake hapa. Umesema boys anaitwa aje? Lowell Mokua. Lowell Mokua, leo tunataka kujua kama Lowell Mokua anapenda nani? Mrembo umesema anapenda Ruth. Yes. It's about to go down, manze. Let's see. Hello. Lowell. Baby, bro. Hali vipi? Salama. Valentine's ka wiki hivi kana kupelekaje? Wanaacha sore mingi Valentine gani? Si ni wiki ya Valentine wanze. Tunaweza bonga kidogo maana tuko hapa Roysambu. Tumepatana na manzi mmoja hapa amekuja kushop na sisi. Anadaisha kwamba ako na mtu wake alikuja kushop na tulikuwa na offer this week ya Valentine's. Na akatuambia kwamba ako na mtu akaamua acheze pia hii offer yetu. Yes, Lowell. Imeenda lakini si unaweza tupea. Jina yake, maana ameitisha sasa jina, ndio tumpe hiyo zawadi yake maze. Tuko Roysambu hapa hivi. Hapa super tu. Yes. Mary Njuki. Yes. Mary Njuki. Yes, bro. Ni Mary Njuki. Nampenda sana, maana huyu manzi pia anakupenda sana. Kidogo tu utaongea naye, tuko naye hapa hivi. So amekuja hapa, amenunua shopping, akafanya mambo hapa hivi. Akatuambia lazima leo lazima surprise jamaa wake. Na ametuambia anakulomba sana. So mtaongea naye. Nini nafanya unapenda umanzi sana? Utaongea na yeye, tuambie tu.
anampea kidogo, acha nitie huyo mrembo tafadhali. Umesikia manze, nataka ni mcall tena waonge na yeye. Manze anataka kuongea na yeye, acha tumpigie tena. Lowell, Lowell, muulize kwani si wewe ndo mchana. Yes, yes, listen, listen. Yes, Lowell, mrembo ameitwa kwa hapa, uko ready kuongea na yeye? Ah, ndio ndio, mrembo ongea naye. Hello. Hello. Yes, wanze wadama hivyo ndo kupenda wanze. Subscribe, like and comment wanze to advise umanzi. Atafanya nini wanze? Oh.